Okay, karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Tunaendelea na kujifunza HTML language, na katika video hii tupo katika kipengele cha list. Na katika video iliyopita niliweza kukupa utangulizi kuhusu list na nikakuonesha aina za list ambazo tupo nazo katika language hii ya HTML ambazo tunaweza kuzitengeneza katika web page zetu. So moja kwa moja wacha twende tukaanze na aina ya kwanza ambayo nimekwambia kuwa tutakuja kuidiscuss katika video hii, ambayo ni ordered list. So moja kwa moja mimi nitafunga hizi ambazo tayari zimepita za video za nyuma, nitatengeneza folder instead ya kutengeneza file kwa sasa. Wacha nitengeneze folder ambalo litakusanya hizo listi ambazo tutazizungumzia tukianzia katika video hii ya leo. So moja kwa moja jinsi ya kutengeneza folder katika Visual Studio Code, ni kuja hapa katika hii icon, ukiklik tu hapa moja kwa moja unaletewa space ya kuandika jina la hiyo folder yako. Kwa mimi nitaandika folder yangu, nitaiita list, click enter. Then ndani ya hili folder nitatengeneza file ambalo nitaita jina la hicho ambacho tunakwenda kukizungumzia katika video hii, aina ya kwanza ya list ambayo ni ordered list. So mimi nitaiita order_list.html. usisahau extension, ta click enter. So ordered list imo ndani ya folder yangu ya list. So kama kawaida yetu, exclamation mark kupata skeleton ya HTML language yetu. Then hapa nitaipa jina la hicho kitu ambacho tunakidiscuss leo, ambayo ni ordered list. Hii ni aina ya kwanza ya list ambayo tutaanza kuizungumzia. Then aina nyingine ya list itafuata katika video inayofuata, na tutaendelea hadi kufikia mwisho na kuona namna gani ambavyo tunaweza kutumia hizi listi katika web page zetu, katika kuorodhesha item mbalimbali katika zile content ambazo tunaziweka katika website zetu. So katika hii ordered list, kwanza ufahamu kuwa kuna tagi mbili kubwa. Kuna OL na kuna LI. Hizi ni element mbili, kuna OL na kuna LI. OL ina state kama ni ordered list, lakini LI ina stand kama ni list item. So hakikisha una vifahamu vitu hivi viwili. Kuweza kuandika sasa hii ordered list katika HTML language ni ni kufungua tu tag yako ya ordered list, element yako, na hii inakuwa na closing na opening tag. So nimefungua na kuweza kufunga ordered list, then humu ndani ndo kunafuata hizo item zangu. Hapa tayari nimeshaiambia kuwa hii ni ordered list, na hizi zinofuata humu ndani ndio hizo item zangu ambazo nahitaji ziwe katika ordered. Kwa hiyo nitafungua li, ikimaanisha hizo item zangu. Item yangu ya kwanza hii ambayo mimi pengine nitaandika apple, tuchukulie na taja mimi majina ya matunda. Mfano hapa wacha niandike heading 3 ambayo nitaandika matunda. Then katika ordered list item ya kwanza itakuwa ni apple. Then item ya pili naandika li list. Item ya pili itakuwa ni orange ambayo ni chungwa, ama wacha tuandike chungwa. Then tutakuwa na list ya tatu, tutakuwa na embe. Nadhani zinatosha hizi kwa sasa. Kwa hiyo nimetengeneza heading 3 ambayo itachukua jina la hiyo ordered list yangu ambayo itafuata. Then nikatengeneza ordered list, nikaweka item ya kwanza itakuwa ni apple, maana yake hii ndio itakuwa namba 1. Item ya pili itakuwa ni chungwa, na item ya tatu itakuwa ni embe. Kama nilivyokuambia kuwa ordered list inakuwa ni zile items zako zinakuwa katika orodha ambayo inaanziwa na nambari, maana yake zipo katika ordered, katika mpangilio. Inaanza namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Unahitaji mwenyewe kubadilisha aina ya nambari ambazo unahitaji kutumia. Mfano unahitaji kutumia namba za Kirumi, hapo tena itakuja mfano CSS itakuja kufanya mabadiliko na kubadilisha. Mfano unahitaji kutumia alphabet kama unavyoelewa katika baadhi ya listi,
ambazo tumekuwa tukizitengeneza katika document mfano za kawaida tunatengeneza katika Microsoft Word. Instead ya kutumia nambari 1 2 3 tunatumia A B C D kuorodha zile item zetu katika ile list yetu. Na hata huku katika web page katika HTML language una uwezo wa kufanya hivyo, lakini ni vizuri kuweza kutumia CSS. Na baadaye baada ya kumaliza HTML language kuigusia na kufahamishana na kuisoma vizuri, tutaingia katika CSS. Tutakapoingia katika CSS tutakuja kuona vitu vyote hivyo namna gani ambavyo utaweza kubadilisha hizi nambari kuwa na kuchukua pengine namba za Kirumi ama kuchukua alphabet ndizo ambazo unahitaji ziweze kutake ile ordered. Kwa vyote hivyo una uwezo wa kuja kufanya baadaye. Kwa tuwe pamoja, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe ili usiweze kupitwa na video zote ambazo nitakuwa nikiupload katika YouTube channel yangu. Na pia usisahau kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapoupload tu video yangu mpya katika YouTube channel yangu. So hapa tayari tumeweza kutengeneza ordered list. Cha kufanya wacha tuangalie kwanza katika browser yetu zina display vipi hizi items zetu ama hii list yetu tuliyotengeneza hapa kwa kutumia HTML language. Kwa nita save hapa document yangu, nitakuja katika file explorer yangu kama kawaida, nitafungua kwanza folder langu. Kumbuka tumetengeneza folder la list. Kwa nitafungua kuingia humu ndani na ikuta hii hapa document yangu ama hii page yangu ordered underscore list. Nita double click, itafunguka katika browser yangu na moja kwa moja naona hapa hii ndo heading 3 yetu ambayo tulitengeneza hapa matunda, then namba 1 apple, namba 2 chungwa, namba 3 embe. Hii ndio ordered list inavyokuwa. Kama unavyoona imeanziwa na nambari, huko hatukuandika nambari sisi, lakini moja kwa moja tulivyoandika tu ordered list imefahamu kuwa list hii inatakiwa iwe katika mpangilio maalum na inatakiwa ianzie na nambari katika kuorodhesha zile items zilizokuwemo ndani ya hiyo list. So nadhani katika video hii tuishi hapa leo. Jaribu wewe huko fanya mazoezi mwenyewe na utaona the way ambavyo hii ordered list inafanya kazi katika web page zetu, the way inavyo display zile items zetu, na hii ndio HTML language, the way ordered list inavyoweza kuandikwa. Una uwezo wa kuicustomize na kuibadilisha muonekano, pengine usitumie namba hizi, utumie namba za Kirumi, pengine utumie alphabet, pengine A B C, lakini vitu vyote hivyo tutakuja kuvifanya tutakapofika katika CSS katika video ambazo zitafuata mbeleni baada ya kumaliza HTML language. So asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kudiscuss na kufahamishana kuhusu unordered list baada ya kufahamiana kuhusu ordered list. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, na share na wengine wapate kuja kujifunza. Like this video, tukutane katika video ijayo.